Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 5:17. Ndio. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Je, wewe ni mpya? Umekuwa na maisha mapya? Maisha yako yanasomekaje? Neno la Mungu nasema kwamba sisi ni barua, tunasomwa. Watu wanategemea kwamba huyu mtu alikuwa labda ni mlevi chakari, lakini anapookoka wanatamani kuona mabadiliko. Nakumbuka kipindi ambacho sijaokoka, lakini nilikuwa na ile hofu. Nilikuwa sehemu moja ya Tanga. Sasa ukawa na baba mmoja ni ndugu yake na mchungaji. Wakasema kwamba yaani mroki bwana alikuwa mimi sana mpaka anajua na pesa ni daktari, lakini anachukuliwa viatu, anavuliwa na msoksi, anachukuliwa asachua mifuko yote nini, anarudi nyumbani yuko hoi, haelewi, asubuhi anaamka hana viatu, hana hela, hana chochote, na ni daktari. Lakini wakasema tunashangaa daktari ameokoka sasa hivi, hai pombe sasa hivi, hayuko vizuri, yuko smart. Kwa hiyo ina maana kwamba maisha uliokuwa unaishi, kuna watu wanaokuzunguka wanakuona, wanatamani kuona maisha mengine. Amen. Wanatamani kukuona kwamba ulivyokuwa unaishi tofauti na sasa hivi. Ulikuwa unaishi hivi, lakini sasa hivi maisha yako yanasomeka. Maisha yako ni mazuri. Maisha yako ni matakatifu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana tulikuwa tumeshafuka, tulikuwa tumeharibika, tulikuwa hatufai. Wakati mwingine tulikuwa tunatemwa mate njiani, lakini sasa kila mtu anapopita ni fulani inabadilika. Kweli wokovu unasaidia, wokovu unabadilisha. Kuna kaka yangu alishakuja hapa tukafanya maombi. Yule kaka yangu alikuwa ni mgomvi, mimi tangu nikiwa mdogo. Ana uwezo wa kwenda shuleni na kuchukua vitu vya wenzake na kuwapiga kama ameleta kuchukua akala vyote na kuharibu madaftari ya wenzake. Akija nyumbani babangu alikuwa ni mkali sana. Amewekewa fimbo ambazo zinanisanesa. Baba anakanyaga shingo, anapiga. Yaani anapiga kweli, fimbo inakatika, analeta nyingine anakatika. Mamangu alikuwa anaenda mtoni safari zisizokatika ili akienda asimame mtoto wake anapopigwa. Haya ni maisha ambayo yalikuwa si maisha mazuri. Lakini yule kakaangu baada ya nakumbuka nienda Babati kipindi fulani tu, Eliza alikuwa mtoto mdogo bado ananyonya. Nikaenda Babati mahali anapoishi. Nikazungumza naye, nikamwambia kaka, maisha haya si maisha. Na sikuwa nimemkuta ametoka kulewa, aliingizwa, aliwekwa mabusu, akalewa mabusu. Ametoka mkono umevimba kwa sababu alienda kwenye pombe, akanata kidole hiki, mkono kama umevimba. Nikamwambia utaishi maisha haya mpaka lini? Utaishi maisha haya pombe mpaka lini? Maisha ya ugomvi, akija nyumbani anampiga mke mpaka. Lakini baada ya kuokoka tu, yule kakaangu akabadilika. Nyumbani kwetu akaenda mchungaji. Kwa hiyo lazima watu wanategemea kwamba umeokoka sawa. Je, maisha yako yapoje? Kuna mambo mengine unajihakiki mwenyewe, lakini kuna mambo mengine watu wanakusoma. Unaweza ukaishi maisha yako mwenyewe ukaona kwamba uko sawa, lakini kuna maisha mengine kila unapopita watu wanakusoma. Kila unapopita watu wanakusoma nyuma. Barua zetu ziko wazi. Kwa hiyo kila unapotembea
akapigiwa simu, tuko tumefika hapo magereza, akaambiwa kwamba unasubiriwa huku, uko wapi? Akasema ndio niko Tazara, hapa kuna foleni mbele, lakini tuko magereza, kwenye kilima cha magereza. Nilibaba alikubwa na heshima, nimevaa vizuri, lakini anasema uongo. Uko wapi? Tuko Tazara, nakaa hapa, kuna foleni. Zungumza kweli, na simu hizi hata watu wa Mungu imefikia wakati wanazungumza uongo. Sema ukweli, sema ukweli. Tumefika Tazara, anaambiwa wapi? Asema niko hapa Magomeni, nakuja sasa hivi hapo Kinondoni. Huu ni uongo. Unapookoka sema kweli. Neno la Mungu linasema kwamba tuzungumze kweli, kwa sababu tuliyembeba ni kweli. Ni kweli katika maisha yetu, lakini tumeona kwamba kuzungumza ukweli, uongo ndio unaweza kufaidika, hautaweza kufaidika. Mtu anapohukumiwa kule mbinguni, haijalishi ulisema tu kauongo kadogo, lakini hata kauongo kadogo hapa ambapo tunaona kwamba ni kitu kadogo, ndipo kanaweza kupeleka jehanamu ya moto. Amen. Umechelewa kazini, unasema hapa foleni nimekwama, lakini uko nyumbani. Uko nyumbani unasema nakuja sasa hivi. Yaani sasa hivi unafika sehemu ndio unapanda bodaboda. Unasema kwamba yaani hapa tu ndo nachelewa na tuko kwenye foleni. Yaani foleni leo ni kubwa. Ndio unaondoka nyumbani na tunasema kwamba yaani niko karibu karibu. Niko karibu karibu nakuja. Kauongo kadogo kadogo. Hizo ni dhambi ambazo zinazotuzika kwa wepesi. Sema kweli. Kama umechelewa sana, umechelewa. Kama uko mahali, zungumza mahali ulipo. Unaogopa utafukuzwa kazi, lakini kwa Mungu huogopi ya kwamba Mungu anakuona, ya kwamba mahali ulipo sio sahihi. Bado unataka kurudi kule, wenzako wanaweza wakasema uongo, hakuna wanachopoteza. Lakini wewe unapoteza. Unapozungumza uongo unapoteza. Wenzako ukifika kazini, wana uwezo wa kuzungumza wanavyotaka na wakaweza kudanganya wanavyotaka. Lakini wewe ukidanganya, jua kwamba hata ukazani unapoona kwamba ni kadogo, ndio kabaya kuliko hata hizo kubwa. Umekwepa uongo, umekwepa pombe, sawa, lakini ka uongo. Kuna katoto kamoja kanasema kwamba kamdomo kanaweza kutupeleka mbali. Kamdomo ukamzushi yako, unaweza ukamzushia mwenzako jambo ili kuwafurahisha watu wengine. Usifurahishe mwanadamu, furahishe Mungu, maana umefanya kwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Kama ulikuwa unayaishi, hautaki uyaishi tena. Wewe umekuwa mtu mwingine, umegeuzwa. Toka huko, umegeuzwa, umefanya kiumbe kipya. Ya kale yameshapita. Haya yalikuwa ni ya kale, na Bwana Yesu alipokufa pale msalabani, damu yake ilifuta. Kwa hiyo umeanza ukurasa mpya. Unapoanza ukurasa mpya, anza vizuri. Anza vizuri na Bwana. Sio unaanza daftari lingine jipya. Unaanza na mikasi kibao. Kila siku ni makosa. Kila siku ni makosa. Umeshafutiwa, anza vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mungu atusaidie. Amen. Lakini pia kuacha tabia za kale na kupokea tabia ya Kristo. Ni lazima tuweze kuacha tabia za kale na kupokea tabia ya Kristo. Waefeso 4. Waefeso 4 mstari wa 17. Naomba usome. Efeso 4:17. Ndio. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. 18. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufanya ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo,
ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba neno la Mungu linasema kwamba kuna watu ambao akili zao zimetiwa ganzi, watu waliotengwa, watu ambao ni wagizani, ambao anazungumza anasema kwamba kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyizwa kila namna ya uchafu kwa kutamani. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu anayetenda dhambi ana ganzi, amekufa ganzi. Kwa mfano mwili huu wakati lino unaweza ukalala, ukashangaa mguu umeuegemea vibaya, ukashangaa hauinuki, haufanye nini, unakuwa ni mzito. Huu mguu umekufa ganzi na kuna vitu vinavyochoma choma. Sasa nasema kwamba mtenda dhambi amekufa ganzi,
mmoja anashika sigara yake na vikombe vile vinaitwa sungura. Aliponiona tu sungura aliponiona tu akakwenda chini na sigara yake, akamwambia wewe utaungua. Hajaokoka. Akamwambia utaungua na sigara hiyo. Hata hizo pombe achana nazo. Wewe mwenyewe zimekuchakaza. Zimekukongota. Ukinificha mimi na Mungu anayekuona, mimi ni mwanadamu tu. Wewe kunywa tu hadharani. Hata ukiniona kunywa tu. Kunywa tu. Ukiamua acha uweze kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo usifiche fiche. Kama umeamua kufanya fanya tu. Yaani hata usio mguu huku mwingine huku. Kama umeamua fanya tu, nenda tu. Lakini kuna siku wakati mwingine Mungu anaweza kukuweka kitandani leo unaenda kujuta. Ya kwamba Mungu, ninaomba unihurumie nikitoka hapa sitakuwa hivyo. Ukiwa na nafasi ya kuomba rehema, omba ni wakati wake, maana haujui ukilala usiku utaamka. Hujui ya kesho wala kesho kutwa. Haujui hata miezi ijayo, hujui maisha yako yatakatikaje. Kuna salio lolote la maisha yako. Amen. Mungu atusaidie. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Lakini sehemu nyingine tusoma katika Waefeso 2 mstari wa 11 mpaka 17. Waefeso 2 mstari wa 11 mpaka 17. Efeso 2:11 mpaka 17. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mlioitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu.